Chelem zuro na tamayo. Pisori hi. Pia. Na jeni wakoni nani buae shamshambio ah. Na wangu ni ari jamani shamshambio na ari ya kutaki jamani. Buae ilo bua. Shamshambio buae ilo bua. Shamshambio na jeni wakoni nani jamani. Watoka api wewe? Natoka pale dukani. Hebu njoo. Na kutafuta toka asubuhi kuna kazi hapa. Ngoja nitakapokupa. Nitoka hapa. Maziwa mtu akuchukua maziwa natoka kununua na sasa kali maziwa wapo kwa wewe posa adabu mama mbona wapenda kutukana hiyo kupenda kutukana maziwa mko na ndoma nani akwenda nilio maziwa na hajani mama nikija na sabuni mama sabuni nikija na ukili mama wasema yanjaruka erevuka mtoto wa kike hebu nyamaza nyamaza mimi nazungumza na wewe wazungumza wewe ni mtu kuongea mimi nikiongea Mimi ninadanga hata kama ninadanga najenga nyumba za Kiswahili lakini nina nyumba 10 mimi za Kiswahili. Na kwenda ninunuliwa maziwa, nikija na mkate wasema, nikija njabuni wasema. Juzi uko mkuja na mavuli eti ninanunuliwa mavuli na sefu. Yaani wewe huna kitu cha kunanio. Wenzako pelekwa shopping London. Wenzako ingia kwenye mainbox wakaomba mahari, wakataka na magari, wakajengwa na majumba. Wewe ninakwenda ninunuliwa bafuli. Sasa ufanye. Ufanye nini? Ufanye nini? Sio kimya kimya chako. Ah ah, nyamaza nakwambia nyamaza. Hicho kimya chako, hutaki kusikia kila nikikwambia wewe. Usichangamka. Maboda boda wote unawamaliza wewe. Eh? Tembea na vijizere ambavyo hata vina maana. Huku kudanga mwa kutoa maana, kudanga kuna maana yake. Kudanga kuna maana yake. Umoni mwenzio? Umoni nduguyo? Uyapende ile maisha yake? Mtu na magari yake? Mtu na nyumba zake? Mtu na vitu vyake uyapendi? Ah, amini nasinyo. Njoo angalia wadangaji, angalia wadangaji. Watu na mambo yao, watu na magari yao. Halo. Yaani raha poa. Yaani anaenua nyonyo kama mamake. Mtoto na mambo yake, anatoka kununua maziwa. Mtoto na mambo yake, mtoto na mablogi yake, mtoto na magari yake, mtoto anayejua kudanga, ujanja wa mjini, mtoto wangu mimi. Raha bintu, raha, nyamaza, nyamaza, kapike chai, weso kwenye maziwa, kapike chai, mwangalie mwenzio, mwangalie mdogo wako, usimkaribishe Mungu, ndugu yangu, kwenye mambo kama haya. Ndio nyinyi kila kitu shetani, kila kitu shetani. Ukumbuke kudanganya nini? Hakudanganyi chochote. Haya niambie za utokako. Salama. Unjilioje. Mama kwa mdogo mwangalie mwanangu. Leo ninakuletea. Mwangalie mwanangu. Na mama simu. Mama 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 mimi mama una nini? Mbona una nini? Mamdogo angalia kazi. Yaani mzima wewe. Yaani vya kupara hasana wewe kuona wanao wakidanga. Hata na kuimba mama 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 mama. Kuna baya gani? Haya hiyo mama iimbe. Kisha ujitayarishe na kuzoa muharo. Kabisa. Eh. Habari zake kabisa. Maana na wivu mimi. Mimi nina wivu. Muharo wangu. Habari ninasipata. Habari gani? Hii danga danga. Kidanga jamani. Wewe sio mdangaji vipi? Mimi ni mdangaji mkubwa sana. Sasa huko kudanga kukumia nini? Tena mdangaji umenipa faida mwenzangu. Sikudanga bure mimi nadanga na manyumba yangu na magari yangu. Sasa kinachokuuma? Lakini kinachokuasha na murumia. Kinachokuzungumza murumia nini? Na murumia. Adanga kama ulipodanga wewe, adanga kama ulipodanga mimi. Ilikuwa iwaona mimi kwa feswali napata sana. Ukaona umtume mwanao kwa feswali, ajiandae na kumeza dawa. Kabisa. Ah! Ah wewe. Ah wewe mimi naitwa binti Kizito. Maona kila video mjini ya kuliwa. Yaani wewe swaiba yangu ukaona mimi kwa feswali napata sana. Ukaona mtume mwanae.
ajitarishe kumiza dawa. Nikuone hiyo simu utacheza nayo, hiyo simu utaimba nayo, hiyo simu utafanya nayo nini? Tumzima ovyo wewe usijielewe wewe wa dawa. Hasidi mkubwa wewe. Yaani kumbe kikulacho kinguoni mwako. Swaiba yangu naja nikikueleza Feswali anifanyia hivi. Pole. Sikukwambia kuwa Feswali alinipa mzigo. Endeleeni kuimba na kucheza na simu. Mujitarishe na mavi. Mujitarishe na muharo. Kisha mkatafute na visoda vya kwaru kwaru. Mwenzio na ladawa hela nayo napokea rent. Haya mama mwambie. Jitarisheni. Watu wazima mlokosa haya. Mimi ninakaa na wewe kijua wewe Swaiba, ninakaa na wewe kijua wewe dada. Ujue lipi? Ujue lipi? Kwa hivyo ulikuwa ujue kuwa ana ukimwi ndio umwambie mwanao asende. Si. Ulipokuwa wajua hana ukimwi ukajua kuna pesa ukaona umwambie mwanae. Sina la kusema. Sina la kusema. Si vyote vingaravyo dada ukaona dhahabu. Oh. Hey, na bado. Usilie dada. Na bado mama. Usilie ulipoingia kwa kujishebedua. Na bado. Ah muache yo chapimwa. Na bado. Ah hebu muache mwenzio chapimwa. Mbebe mbebe hadi mama kapimwa. Mbebe. Na lia mama. Kisha mununue boksi la visoda na mwanao na mamako kwa rukwaru. Na tamaa mwanayo uliniona napata kwa Fesali ukaona umtume mwanayo na meza dawa mwezio lakini nina kodi ya nyumba na nunua nke meza dawa anti uliponchukulia Fesali ulikuwa unijua mimi ni anti mwanangu eh mwanayo mwanangu bado mwanangu na bado mimi nina miaka 50 eh shemaliza mimi nataka vacation na shida gani sina hasara. Duniani siku akhera natafuta kwa usofuta. Jamani. Jamani bado. Rafiki gani wewe mtu mzima mbaya muovu. Mimi naona mimi wewe mwenzangu. Kumbe wamtuma mwanao ende kwa Feswali. Pole. Ni pole. Pole ni nyinyi. Pole ni nyinyi. Pole ni nyinyi. Sio pole mimi. Mimi nishajikubali. Mimi nafikiri kudanga kazi mimi kafundisha na watoto wangu. Leo ninafika wapi mimi? Nafika wapi mwanangu mdogo ujazaa ujafanya nini mwanangu? Oh. Endelea kudondoa mchele mama. Kabisa. Kisha mkimaliza mwende kwa daktari mkaangalie mambo ya damu. Kabisa.